Diana Marua ameonyeshana upendo mkubwa sana kwa Rington Apoko, ambaye ni baadhi ya wageni ambao walihudhuria birthday ya mtoto wao Heaven Bahati. Siku ya leo ambayo ndio alipremia video ya kwanza ya hiyo sherehe, alishare picha ya Rington Apoko. Na kumbuka kuna wasanii wengi sana ambao walihudhuria ile sherehe, na kulikuwa na kina DK kwenye beat, kina Terence Creative, lakini siku ya leo akaamua kumpongeza Rington kwa kushia hiyo picha na kuandika thank you chairman Ringtone Apoko for showing our princess na M-Pesa. We appreciate your presence. Happy birthday. Video just premiered on my YouTube channel. Hashtag Diana Bahati. Oh, huh. Kwa hiyo Ringtone alipeana M-Pesa. Do. Alright, I hope see you 100,000. Sasa baada yake kushare hiyo picha, watu wengi sana waimo wa surprise kwa sababu hakuna yule angetarajia kwamba Diana anaweza kapost Rington wakati ambapo kwa muda mrefu amekuwa akiwaingilia. Hata unakumbuka wakati ambapo kuna video ambayo nilikuwekea hapa, interview yangu na Rington, ambayo Rington alikuwa akidai kwamba Bahati awache kununulia Diana magari mingi kwa sababu haana parking. Kidogo kidogo tukashtukia nyumba ipo. Lakini zaidi ya hapo amekuwa akimuingilia sana Bahati, and of course ukimgusa Bahati umemgusa pia Diana. Sasa hii ina surprise kwa sababu watu waaja hakutarajia huenda Diana anaweza kampost Rington kwa njia yoyote ile. Lakini unakumbuka pia kwa birthday ya Diana Rington alihudhuria pia. Baadhi ya comments ni kutoka kwa AC ambaye anasema ndio Kenya alikuwa anaongojea mpost. Mwingine anasema chairman himself. Mwingine anasema ile nyumba bado kuhama. Kesho kuna surprise ambayo the Bahatis waliwaahidi mashabiki ya kwamba wanafanya. Huenda ni nyumba au huenda ni ngoma mpya. Niliwauliza watu hizo maswali. Okay, mwingine anasema ala aki apoko na show off. Mwingine anasema huyu Rington anaweza kuwa ni mtu serious in real life. Just asking myself questions, don't mind me. Okay, unadhani Rington ni mtu ambaye anaweza kawa serious? Anyway, hii picha inakufunza nini ambayo Diana Marua ameipost? Inakufunza huenda hizi beefs zinakuwa tuni za social media. Chini ya maji ni marafiki wa karibu. Niambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.